Ngeneko watu 72 wameambukizwa virusi vya corona ndani ya siku ama saa 24 zilizopita. Hii ni kutokana na sampuli 2056 zilizopimwa katika muda huo. Kiwango cha maambukizi ni 3.5%. Wagonjwa 10 wa COVID-19 wameaga dunia. Jumla ya wagonjwa waliofariki kufikia sasa ni 3,013. Watu 262 wameripotiwa kupona, huku Wakenya wakiwa 1,036 wakiendelea kutibiwa katika hospitali mbalimbali.